Tutamtibia tu, tutafanyaje sasa, na ndo asharibika tayari. Ulijaribu kukaa naye ukazungumza na ukamwambia wewe bwana Ibra awe superstar ama maarufu, hajawahi kumuonesha mke wake, na leo mke wake amezungumza mengi ambayo pengine umeenda kuyasikia. Tunaendelea kupiga story kwa sababu ni mtu ambaye ameishi na Ibra miaka 10 na sasa hivi wana mtoto mmoja ambaye ana miaka 4. Ni mtoto mkubwa kweli kweli ambaye pengine anamfahamu Ibra vizuri, lakini anafahamu mapito yote ambayo anapitia mume wake. Nikupe pole ama hongera kwa haya yote ambayo pengine unayaona, kwa situation zote ambazo unazipitia. Nikupe lipi? Hongera ama pole? Hapa nipe tu pole kwa kweli. Make mambo yameniumiza sana. Nipe tu pole. Napenda nifahamu katika wiki zile siku 7 Ibra analala kwako siku ngapi, na akienda kwa Harmonize analala siku ngapi? Yaani kwenye hili swala nashindwa hata niliweke kwenye upande gani, kwa sababu muda mwingine anaweza kama amekuja kulala kwako akatoka hata saa 8 za usiku, saa 7 anaamka, bosi kaniita swini na nini. Sasa bosi kakuita sasa hivi usiku saa 8 unamwacha mke wako kitandani unaenda wapi? Masuala ya kazi mke wangu swini na nini. Basi mimi namwacha naenda. Ila unakuta muda mwingine hata siku 3 siku 4 amelala kule kwangu, anakuja hata siku ya 4. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimeshavizoea. Sikuwa na vishangaa sana kwa sababu ni maisha ambayo tayari nilikuwa nimeshakuwa tayari kuishi hivyo. Na akirudi kwako anakuwa anatamani apate tendo la ndoa, au anakuwa hana hamu kabisa, analala tu labda? Yaani kuna vitu ambavyo bado anaendelea kuwa na hamu na wewe, au kuna anakuwa hana hamu na wewe tena? Mwanzoni alikuwa anahisia na mimi, lakini siku zinavyozidi kwenda yani amekuwa mtu ambaye yuko busy sana. Umeona? Kwa kama mwanamke kuna huduma ambazo mimi nilikuwa nahitaji kutoka kwake. Kuna muda mwingine hadi pale hapa kwetu tunaishi na mfanyakazi wa kiume. Hapo kwanza, mtazamaji, ni mkasa ambao unaweza kulia machozi, unaweza kumwaga machozi, kwa sababu ni mkasa ambao unaenda kuhuzunisha taifa. Ni mkasa ambao wengi wanaenda kufikiria ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ni mkasa ambao unaenda kuwatishia ama kuwatishio kwa wasanii wote ambao pengine wana ndoto za kuja kwa wasanii wakubwa. Ukimuuliza labda ukitaka tendo, yeye anakuambiaje? Hataki au anakuambia amechoka, anakuambia ana mudi, anakuambiaje? Ananiambia tu yupo busy na kazi, ana stress, kwa hana mudi. Unamwacha, utafanyaje? Tunajua ile tendo alilazimishwe. Sema chizi ametoroka milembo, unajua hiyo. Ndio kwa na napenda nifahamu kitu fulani hivi. Ulikuwa unaona dalili gani kabla ya yote ambayo yanayozungumzwa, kabla hajazungumzwa? Ni dalili gani ambazo ulikuwa unaona kabisa kwamba huyu wanaume wake unapotea? Dalili zilikuwa nyingi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamka naye, nashinda naye, muda mwingi nilikuwepo naye. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya tofauti nilikuwa naviona. Kuna muda unaweza kulala naye usiku analalamika tumbo linaniuma. Kila siku tumbo linakuuma kwa nini? Sio mara sio kinauma, yani hawi mwazi kinamuuma nini? Umeona? Kwa labda hujawahi kumchunguza hata kwa bahati mbaya ukamwona kwa mazingira yake design fulani kama yanaharibika hivi? Unajua ni ngumu sana kwa mwanaume kumkagua ovyo ovyo, sio kukagua tofauti sana hiyo, na tofauti na mwanamke. Kwa sikuwahi kufikiria kufanya hivyo, lakini ni dalili ndogo alipazo nilikuwa naziona kama mwanamke, nikaona hapa kuna kitu, ila tu huwezi kusema moja kwa moja ukamwambia mume wangu mbona kuna hiki na hiki nakiona. Unavunga tu. Harmonize anatuhumiwa kwamba alimuita Ibra chumbani ili amfanyie kitendo kibaya au kitu cha tabia mbaya, na mwisho wa siku Ibra kwa maandishi yake mwenyewe, kwa mkono wake wenyewe, akadai kwamba hakufanikiwa kufanya hicho ambacho alikuwa anataka kukifanya. Kwa tafsiri unataka kutuambia kilifanikiwa? Kilifanikiwa. Mimi na uhakika na hilo, kwa sababu alibadilika sana miongoni, kabadilika vitu vingi. So mwanaume yule ambaye mimi nilikuwa namjua tangia mwanzo, kama nilivyokuambia miaka 10 tupo kwenye mahusiano mpaka tumepata mtoto, namjua vizuri. Kwa hiyo iko kitu 100% mume wangu kafanywa. Mtazamaji, naomba ukomenti maumivu ya Ibra unavyofeel. Yaani tumuombe dua Ibra aweze kuwa saikolojia salama, kwa sababu
haya nadhani kibinadamu is very bad, ni mambo mabaya sana ambayo pengine ukiyafikiria ni lazima umwage machozi. Pole, ndio mume wako na mwisho wa siku inabidi uishi naye. Una mpango gani mpaka sasa hivi? Mkae mshauriane au una mpango wa kumbwaga kwa sababu pia anachafua karia ya familia yenu? Hapana, siwezi kumwacha kwa sababu ya hili, kwa sababu hili ni tatizo kama matatizo mengine, kwa sababu tumeshakaa kama familia, tumeliongea, tutayaweka sawa. Mimi nampenda mume wangu, siwezi kumwacha kwa ajili ya hili. Anasema kuna mengi ambayo ajitamani azungumze, lakini kulinda heshima ya Harmonize hawezi kuzungumzia. Unaweza ukatuambia ni yapi hayo? Labda kunyang'anywa mali, kuteswa, kufanya nini, ukiachana ya haya ambayo yamezungumzwa. Ni yapi mengine ambayo hatuyafahamu na Ibra hajazungumza lakini yapo na yanamtesa kwenye moyo wake? Kiukweli mambo ni mengi sana. Yaani ni mengi kwa sababu walimwambia arudishe kila kitu. Kama chochote ambacho amekichuma akiwa pale arudishe. Sasa kama unavyojua kashakaa muda mrefu pale, kapoteza muda mwingi sana. Muona inakuwa ni ngumu sana arudishe kila kitu, maana yake aaze moja. Sio kitu rahisi sana kwa mtu. Kwao ni kweli kuna vitu vingi sana viko chini na mimi mwenyewe siwezi kuvisema vyote kama mke. Harmonize anamuita Ibra ni mdogo wake, lakini kuna wakati anasema kwamba hizi lebo ni biashara. Na kuna wakati biashara ikiwa inaenda ndivyo sivyo, kuna namna inabidi utengeneze ili iweze kurudi kwenye mstari wake. Unatamani Harmonize wafanyie kipi ili angalau hayo maumivu ambayo yanakuja mbele msiyapate? Siwezi kusema chochote kwa sababu kama alivyosema ni biashara. Na wameishi kama mtu na bosi wake, sio mtu na mdogo wake. Hakuna kitu kama hicho. Umeona? Kwa upande wangu mimi kitu ambacho nilikuwa natamani angemwacha tu aondoke salama, sio mabiri, sio alipe nini, sio, kwa sababu waliishi kama yani kuna vitu naye aliingiza kwenye lebo kama mfanyakazi. Umeona? Kuna faida pia aliziingiza nyingi tu. Mimi naona angeacha tu haya mambo yapita. Kwa sababu kama ni msanii na yeye ameshamtumia, amepata faida, kama kuna biashara hasara zipo. Huwezi kupata faida kila siku. Umeona? Ni vitu ambavyo vilikuwa vinakaa vinaongeleka vinaisha. Umeona? Mimi naweza kumwambia Harmonize angeliacha tu ili swala lipite. Hayo yote yanaweza kawa sio mada kwa jamii, lakini kwa picha nzima ambavyo watu wanafahamu Harmonize na watu wanavyomfahamu Ibra. Swala zima ni hili la Ibra kutaka Harmonize kumfanya hicho ambacho alikuwa anataka kukifanya. Mambo yote yameshatokea haya. Kama familia, mna mpango wa kwenda kutibiana au mna mpango gani mpaka sasa? Tutamtibia tu, tutafanyaje sasa? Na ndo asharibika tayari. Ulijaribu kukaa naye, ukazungumza na ukamwambia wewe bwana tuwai hivi? Ulishamwambia? Bado sijaongea naye kwenye hilo, lakini tunajua mtu sio mpaka aongee. Yupo tayari kufanya hivyo kwa sababu unaonesha tayari kuna maumivu anapitia ambayo hata mimi kuniambia inakuwa ngumu, ila tu mimi ni mtu mzima nikiona naona kabisa hapa anaumia. Anashindwa tu kusema. Kwa hilo tutalijadili japo hatujapata muda mzuri sana wa kulizungumzia kama familia kwamba tunamtibia lini. Muona? Lakini lazima atibiwe ili akae sawa, arudi tena kuwa Ibra yule wa zamani. Nataka kufahamu Ibrahim, anaitwa Ibrahim huyo. Ibra, unahisi kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka akafanya maamuzi hayo magumu? Je, ni alishawishiwa, alilazimishwa, alifanya nini? Unahisi ni mazingira gani ambayo alipelekea Ibra kufanya hivyo? Kwenye hilo nadhani tu ni namna ya kutimiza ndoto. Unaona? Unajua wasanii wapo wengi sana. Wapo wengi mno na wengi wanatafuta njia za kutokea. Alipopata nafasi ya kukaa pale Konde Gang, labda akaambiwa vitu kama hivi, labda ukifanya hivi utakufanyia hiki, tutakufanyia hiki, na ukiangalia naye hakuna mtu ambaye anatafuta shida, kila mtu anatafuta raha. Umeona? Alivyoona vile nadhani ni tamaa za mafanikio tu, pengine hata yeye mwenyewe zilimfanya akakubali kufanya, kwa sababu aliambiwa ukifanya hivi labda tutakupa kiasi fulani au tutakufanyia hiki na hiki. Ni ushawishi ambao alishawishika na yeye akiangalia ndio kitu ambacho alikuwa anatamani kukipata. Akashindwa kukataa. Ndio maana imempelekea amefanya vitu kama hivyo.
Inaonekana ukifika pale Konde Gang kuna masuala mazima ya kishirikina ama uchawi ambao inabidi ushiriki. Na ilifika kipindi Ibra aliombwa atoe kafara wazazi wake. Kwenye hilo Ibra alikushirikisha kwamba Konde Gang inataka kafara ya wazazi? Hapana, kwenye hilo hapana, nisiwe muongo. Hajai kuniambia na wala sikuwahi kusikia kitu kama hicho kuhusu ushirikina. Labda kama ananificha vitu vyake, lakini kwenye hilo no comment. Una kitu cha kusema? Lakini sasa hivi umesikia kwamba Ibra mwenyewe amezungumza kwamba Harmonize alizungumza na kudai kwamba inabidi tutoe kafara ya wazazi na vitu vingine vya namna hiyo. Bado unamwona Harmonize ni mtu aina gani? Harmonize yani unamweka kwenye kundi gani ambaye pengine alikuwa ni mlezi wenu? Ni mtu kweli amewasaidia, amewapa company, amewasupport, lakini design fulani kama